Majina yako na utokako? Naitwa Alex Karanja kutoka Rimuru, Kiambu. Ni nini imekuleta hapa kwenye hii soko ya Haulu siku ya leo? Haulu nimekujia simu mbili nilizonunua kwa bei ya chini na ya kipekee ya 842. Nasikia nikiwa na furaha kununua simu mbili hapa kwa Haulu kwa bei ya chini kwa sababu hakuna mahali pengine naweza pata kwa hiyo bei ya chini. Hizi simu mbili kutoka kwa Haulu nimepangia moja nitapea bibi, hiyo nyingine itanisaidia kufanya kazi za online. How low can you go? Unaweza enda chini? Chini mpaka wapi? Bid, bid, bid now. Mambo ni double double sasa. Samsung Galaxy M31 mbili ziko kwenye auction ya How Low. Smartphone mbili kwa bei moja. Bid sasa ni rahisi kama ABC. Enda kwenye M-Pesa Paybill 777892, account weka neno phone, kufuatiwa na bid yako ya chini na kipekee. Amount weka 20 bob 2. Bid, bid, bid sasa.